Tukio kubwa ambalo lipo usiku huu ni juu ya taarifa, namna ya kuripoti taarifa za kihasibu za utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Mtakumbuka kwamba kwa mjibu wa sheria ya mamlaka ya mapato Tanzania, TRA ina jukumu la kukadilia, jukumu la kukusanya pamoja na kuhasibu kodi ya serikali. Sasa kwenye kuhasibu kuna taratibu zake, na taratibu hizo ndizo ambazo zimepelekea tukio la leo mamlaka ya mapato kuwa ni overall winner kwenye mashirika yote ya umma na public sector kwa ujumla, ambayo imekuwa ikitumia mifumo ya kutoa taarifa za kifedha kwa mjibu wa sheria hizo za public service. Tunamshukuru Mungu, na nichukue nafasi hii kuwashukuru mkuu wa idara anayehusika na idara ya fedha pamoja na wakuu wa idara nyingine zote, ambazo maana nazo zinatoa mchango wake mkubwa kwenye kuhakikisha idara hii inatoa taarifa sahihi na zenye umuhimu na zenye kuleta mipango sahihi ya mamlaka pamoja na serikali kwa ujumla. Lakini niseme kidogo kuhusu masuala ya record keeping. Yuko mwandishi mmoja na mtafiti mchumi wa chuo cha MIT mwaka 1887 aliandika kwamba moja ya siri kubwa ya mafanikio ya taasisi yoyote ni kutunza kumbukumbu kwa usahihi. Kwa hiyo utunzaji kumbukumbu za kifedha ni miongoni tu mwa zile kumbukumbu ambazo taasisi zozote zinapaswa kutunza, ili kwa kufanya hivyo mafanikio yaweze kuonekana. Maana taarifa sahihi ndio msingi wa mipango. Na taasisi isiyopanga kushinda ni sawa na taasisi inayopanga kushindwa. Kwa hiyo silichukulii jambo hili la financial reporting au record keeping kama jambo tu la kutoa taarifa nzuri kinadharia, lakini ni moja ya misingi kabisa ya biashara au misingi ya ufanisi wa ofisi yoyote hapo ulimwenguni. Nawashukuru sana kwa kuja, na kwa kweli nirudie tena DF kwa maana ya mkurugenzi wetu wa fedha na wakurugenzi wote na makamishina wote wa mamlaka ya mapato na watumishi wote, ninawapongeza kwa namna pekee kufanikisha jambo hili ambalo hata wenzetu wametambua kwamba ni kweli tukitaka role model ya kutunza kumbukumbu sahihi na kuripoti kumbukumbu sahihi za fedha, basi mamlaka ya mapato Tanzania ndio kitovu. TRA pamoja